Nina mambo machache ya kusema nanyi ili niweze kuwaombea. Na kwa kawaida, kwa sababu wengi mlio hapa ni wageni, hatuchaonana, ningependa sana muwe na furaha kwa sababu mmefika kwa nyumba ya Baba. Nashukuru Mungu kwa sababu yenu na kwa sababu ya kuja kwenu. Nina mambo machache ya kuambia. Jambo la kwanza ni kwamba tunaishi wakati mgumu, na wakati kuna aina ya roho, na itakuwa vigumu sana kwa watu ambao hawana Roho Mtakatifu kujua ni hipi iliyo roho ya kweli na ni hipi iliyo roho ya uongo. Lakini wewe ambaye uko hapa unachukumu kama muumini na kama Mkristo kuhakikisha kwamba binafsi wewe unakuwa na uwezo wa kutambua roho ya kweli na roho ya uongo. Ni kazi yako, sio kazi ya mchungaji. Ni kazi yako. Na itafanyikaje? Ukitaka kujua roho ya kweli na ya uongo, lazima iwe umepokea Roho Mtakatifu. Na pili, lazima uwe unajua maandiko. Haiwezekani, kwa sababu Yesu alisema watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko wala nguvu ya Mungu. Mathayo 22 mstari wa 29. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanapotea kwa kukosa ufahamu. Sasa mimi niko hapa, mimi ni mfahamiaji. Kazi yangu ni kukupa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujue mambo mawili. Mangapi? Mawili. Sema vizuri. Mawili. Mambo mangapi? Mawili. La kwanza, ujue maandiko. La pili, ufahamu nguvu ya Mungu. Kwa sababu injili ni nini? Biblia kwenye kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16 inasema injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Haleluya. Na msingojee niseme haleluya, ukisikia point unasema amen. Haleluya. Injili ni nguvu ya Mungu. Biblia inasema si ionei injili haya, kwa kuwa injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. I am not ashamed of the gospel, for it is God's power. Sema power. Nasikia tukiishi kwa hii dunia, mkiendelea kutembea, make sure you test every spirit. Ndiyo ujue kama imetoka kwa Mungu ama inatoka wapi. Ndiyo maana mimi nawaambia muwe na Roho Mtakatifu. Biblia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, barua ya kwanza ya Yohana, ine mstari wa kwanza, inasema test every spirit so that you know which one is from God. Hata hii miujiza yote tunaona, usifikiri kwamba ni Mungu peke yake anafanya miujiza. Siku moja wakati Musa alienda kuchukua wana wa Israeli kutoka Misri, Farao pia aliita wachungaji wake. Akawaambia na nyinyi fanyeni kakitu. Musa akarusha fimbo chini, ikakuwa nyoka, na wao walirusha, hawakurusha. Si walirusha, iligeuka nyoka. Ndio. Tofauti ni kwamba fimbo ya Musa ilimeza fimbo ya nyoka ya Musa, ikameza wale nyoka wengine. Wakati imemeza wale manyoka wako ndani, ndio Mungu akamwambia sasa chukua hiyo nyoka tena. Kwa hiyo sasa alipepa nyoka ambayo iko na nyoka za wachawi ndani. Kwa hiyo raundi ya pili ako na nguvu zote, amemeza za wachawi na ako na ya Mungu hiyo fimbo. Lakini sielezei hapo, maana nyinyi sio wana class wa theolojia. But that's the truth. Inamaanisha nguvu ya Mungu iko na capacity ya kumeza nguvu ya shetani. Haleluya. Na leo kwa sababu hapa kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya magonjwa hapo tutameza, kuna nguvu ya umaskini tutameza,
Kuna nguvu ya kuchinyonga, tutameza. Kuna nguvu ya kuumwa na mgongo, tutameza. Kuna nguvu ya kuumwa na miguu, tutameza. Alo!